pale napotaka kuongea anakuja mtu mbele yangu ananisaulisha na ninasahau vitu vyote. Lakini ashukuriwe Bwana, maana nimetoka kule lakini na uwezo wa kukumbuka. Kuna wengine wanatoka na wanawasaulisha kabisa usikumbuke chochote. Amina. Iseni story hiyo inasisimua kiukweli. Kumbe hata mavazi tunayovaa, watu wengine wanadhania unaenda na fashion, kumbe ni shetani kabisa kutoka kule kuzimu ndio anakuletea basi fashion zake za kuzimu huko. Shetani tokea na kutumikisha, labda ulipata labda hata cheo, labda ulikuwa na cheo gani kule na ukaamua kuachana navyo vyote na ukaamua kumtumikia Mungu wa mbinguni. Unaweza kutuambia kidogo labda kwamba ulikuwa na cheo gani, labda au walikuwa wanataka wakupe cheo gani na wewe ukakikataa basi ukamchagua Yesu? Kiukweli kulikuwa kuna milki nyingi, ambapo kama nilivyokuambia kuna ile milki ya ambayo ndio utatu wake, ambapo ni angani, majini na chini ya ardhi. Kimimi nilikuwepo yani baharini, ambapo nilikuwa na kuna kama wafalme, huwa ni mfalme na anaweza kaa na wake zaidi ya mmoja. Asa kule wake ni mwisho saba, ambapo kama yule mke ambaye ni malkia kutoka kwa mfalme, ambapo akishaona yani kama anachoka au muda wake anataka yani uishe, anamchagua, anamteua mtu ambapo pale kuzimu yupo, ambaye kama ni kibaraka wake, anamchagua na anakuwa sehemu yake, anachukua kama cheo chake, lakini yeye bado anakalia ile nafasi. Yeye ni kama anamuongoza tu, kafanye hivi, kafanye hivi. Na ukimaliza hapo ninaweza kukukaribisha katika ulimwengu wangu na nikakuvisha taji la umalkia na nikakupa pete ambayo hiyo itakusaidia kokote hata utapokuepo duniani pia. Ukitaka hata kitu, ukitaka hata umzidi mtu akili darasani, ni wewe tu unatamka kwenye ile pete, alafu unamnyoshia kidole, akili zake zinahamia kwako na za kwake, na kwako ambazo kama ni ndogo sana zinahamia kwake, na yule mtu anajikuta anafeli tu ghafla, alikuwa anafaulu akaja ghafla anaanguka kimasomo. Ni kwamba ni ile pete ambayo yeye ni mwenye na control, au kama yeye akishasikia kuna safari kubwa inatokea. Niye kwa na watoto, kwa sababu sasa hivi wanaweka mipango ya kuhusu watoto sana, kwa sababu wameshajua kwamba wakubwa sasa hivi wanamkimbilia Mungu, kwa sababu kuna wale ambao watoto wao wanawaacha nyumbani, wanaenda wao makansani, wanawaachia wafanyakazi watoto, na wao ndio wanapata chance ya kumwacha yule mkubwa, wanakimbilia kule nyumbani kwa mtoto wake, wanaangalia faili lake kama huyo mtoto ana nyota nzuri au yeye ana akili, na wanafuata watu ambao wana akili. Anamfuata mtu, anaangalia huyo mtoto kama ana akili na ana nyota ambayo Mungu amempa, wanaipora ile nyota, alafu wanampa huo, wanamchukua, wanampeka katika umiliki kule, na yeye ndo anakalishwa katika hivyo vile. Asante sana. Labda ningependa kufahamu basi, labda tunasikiaga Freemason ndio wao wanaishi kuzimu au Freemason wanaishi wapi? Unaelewa chochote kuhusu Freemason? Kiukweli, kwa sababu tunajua kwamba Freemason kiukweli haipo hapa katika bara la Amerika tuseme. So tuseme, yani ni kweli. Bara la Amerika wao ni wanatawaliwa na nyoka, lakini bara la Afrika kwa uchawi wa Afrika unatawaliwa na yani wanamuita dragon, ambaye ndiye anatawala hapo, ambaye huyo dragon ni sawa, yani umbile lake ni kama nyoka, ambapo ukiangalia kiukweli nguvu nyingi ambazo watu au wasanii au watu wakubwa wanazitoa Marekani alafu wanaleta huku. Hata ukiangalia fashion nyingi zinatoka nje zinaingia kwetu, ambapo kule ndio umiliki mkuu upo kule. Ni kama mtu anaanza kujiunga Freemason ndio ataanza ku connection zitaanza huku, lakini zitakapoanza huku zitapelekwa direct kule. Ataangalia huyu mtu faili lake kama ana uwezo wanamchukua, au kama uwezo wako bado ni mdogo lakini watakupa, lakini wataendelea kukuangalia. Kama katika familia yenu kulikuwepo kuna utajiri, yani ulikuwepo kimungu, alafu wewe ndio unataka uingie kwao, wanaweza wakakuchukua au wakakuacha, wanaangalia wenyewe nyota yako jinsi ilivyo. Lakini Freemason ni wanatoka nje ya bara la Afrika, ambapo huko ndio walipoanza kuanzisha na wakaingiza Nigeria, ambapo Nigeria ndio akaanza wale watu kutapakaza katika nchi zingine na watu kuanza ule ushirikina na nguvu zote za giza na Freemason kuingia katika nchi zingine. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuzimu hamna Freemason, si ndio? Kuzimu wapo, wanamiliki, kwa sababu kule
huwa kuna watu ambao ni makundi yanajigawa. Kundi hili linaenda kuzimu sehemu fulani. Kundi hili linaenda kuzimu labda linaenda tuseme South Africa, ili hapa linaenda Tanzania, ili hapa linaenda Kenya. Kwa hiyo kundi litakapofika hapo Tanzania litajigawa. Lengine liende angani, lengine likae katika nchi kavu, nyingine litaenda litajigawa majini, lengine chini ya ardhi, ili kutawala sehemu zote na kuwa kama milki kuu ya hiyo sehemu, kwa sababu hao ndio wanaopewa mamlaka kubwa sana ili kuchukuchota watu kuingiza katika hiyo imaya zao za kishetani. Amina, asante sana kwa maelezo mazuri kabisa hayo. Nadhani hapa msikilizaji unajifunza kitu kizuri na vitu adimu. Hiki kitu sidhani kama unaweza kukipata sehemu nyingine zaidi ya 97.1 ya Rise FM. Hakika hiki ni kisima cha burudani na ni kisima pia cha elimu. Kama hivyo basi unakwenda unajifunza, unasaidiwa. Tumeambiwa hapo kuna mavazi pia yanatoka kuzimu, yanadesigniwa kuzimu. Basi wewe akija huku wewe ndio unayaona, basi haya ndio ya kuvaa na staili. Basi wengine wanaenda nao paka kanisani, jamani, inakuwa sio njema kabisa. Labda leo umepata neema basi uweze kujua basi hata mavazi gani. Je, tunaweza tukae labda vazi gani la kuzimu na vazi gani sio la kuzimu? Baada ya wao kujua kwamba yani kwa sababu shetani, yani kila ifikapo leo, kila ifikapo kila siku, yeye anaunda kitu kipya. Ambapo yeye akishauda kile kitu kipya anawaambia wale mibaraka wake, ambapo mibaraka yake huenda kujigawa na kwenda kusema kwa wengine, ambapo wataitisha kama kuna wale watu ambao walijiunga na Freemason utajiri wao na kwa sababu kule ndo yani kikao kikuu kikitendeka ni nje ya bara la Afrika, ambapo ndo kuna iko kikao kikuu huo kufanyika. Kwa hiyo wakishaitana kule wanamteua mmoja, ambapo huyo mmoja ata insist yani kiwanda chake ambacho iko kiwanda kitatoa hizo nguo, wao watasuggest style zao, ambapo hizo style watavozisuggest huyo mtu ataenda kule kwenye kiwanda chake, atatengeneza hizo nguo, ataikata nembo yake. Akishaweka ile sio nembo yake, nembo atakayoiweka itatoka kule kuzimu kwenyewe. Wao wanasuggest nembo hii ili tukitoa nembo hii watu wasijue sana, kwa sababu watu wengine washazoea. Ukishaona nembo ya nyoka, ukishaona nembo ya kwa mfano ya nyati, au ukiona ya mnyama wote utajua huyu ni shetani. Wanageuza nembo ije tofauti na ule ya mnyama au ni ndege ili kukuvutia wewe uvae, ambapo haya mavazi ukishavaa yakishatengenezwa kwa kiwandani yatakuja watasupply kote, watu wataanza kuyavutia na wao wenyewe wanavutia. Yaani kuna kitu ambacho kinatoka kwenye ile nguo kinamvutia mtu kwenye macho yake. Kikishamvutia huyo mtu anatoka hapo, anavutiwa pale, anaenda anatoa pesa yake, hata kama alikuwa hana hela na ulio ndio ilikuwa hela yake, anatoa, ananunua, anavaa. Na utakuta ni nguo moja tu anavaa. Afu hapo ndo matatizo kwake uanza, au mtu ndo hapo vitu vinaanza kujiconnect kwake kutoka kwa vitu vingine vya kishetani. Hata pia style zile za kucheza, mtu anaweza kaona mimi nikicheza shoki haina shida. Lakini light mtu angejua kwamba pale mtu ambapo anacheza kwamba unafanya nini mpaka unacheza mstari zile zingine. Sio style zote unazo mtu ambazo ana yani zinatokea. Maana ukiangalia style zingi, sijui shoki watu wanacheza au unasema gwaya sijui nini nyani zingine, zinatoka nje, watu wanaziangalia, wanavutiwa, wanafanya na wao. Na hapo hapo ndo majini na vitu vingine ukaribishwa kupitia hivyo vitu. Hey, I say jambo zito hili. Unataka kuniambia gwaragwara na yenyewe mtu wa kuzimu? Kiukweli kwa sasa hivi kwa sababu sipo huko, lakini staili mimi ninavyozijua kwa sababu zinaundwa kabla hata hiyo miaka ambayo wanahitaji itokee iko kitu kije. Wanakiuda kwanza, wanaangalia kama kuna faida hiki kitu kitoa kwa watu wetu, watu kweli watavutiwa, ambapo tuchukue yani tutawale watu wengi, kwa sababu shetani yeye hakupenda watu wote waende kwa Mungu. Anataka na yeye watu wake wawepo, awe nao, hata kiingia kuingia kwenye ziwa la moto aingie nao. Kwa hiyo anapofikiria kwa kitu akishona kina manufaa, basi anatoa mwaka kwamba huu mwaka hiki kitu kitatoka na watu watakichukua watakipenda. Lakini kwa styles zingine mimi ninavyozijua tulivyokuepo huko zilitokea na na watu na wanavyozipenda, lakini kwa hii garagara sijajua bado. Amina, labda sasa uweze kutuambia labda hizo style ambazo zinatungwa huko au mavazi
Je, yakija kutumiwa na watu, labda nini ambacho kinachokuja kuwatokea hao watu, au kama staili ukiitumia, maana wengine huwa wana copy staili kama hizo gwaragwara, basi wanazipeka kwenye kwaya, wanaanza kudensi tu wanamtukuza Mungu. Je, labda kuna nini labda kinatokea endapo labda ufahamu hii staili imetoka kuzimu na ukaitumia, au vazi umevaa limetoka kuzimu, labda ni nini labda lengo lao kwamba labda hii nguo tunazitoa labda ili kizikafikia kwa watu, labda zilete nini, labda waweza kutueleza kidogo kipindi ulikuwepo bado huko, ulikuwepo labda nini mnafanya? Yaani kiukweli tukumbuke kwamba hata shetani alivyoenda kumuuliza Yesu alikuwa anajua hata vitu vya kwenye Biblia, na Yesu alimjibu kadri ya vile mambo ambayo alikuwa anajibu. Kiukweli shetani, mtu unaweza kumuona ni mtu yupo vizuri, na anaweza akaingia kanisani, anaweza akaomba na sidondoke, lakini bado yani huyo mtu ni kama ni vazi la pepo. Ataingia atasifu na nyinyi, ataingia atasali na nyinyi, ataingia atafanya kila kitu, lakini msiweze kumtambua kama ni pepo. Kwa hiyo pale mtu anaweza akavaa lile vazi, akaingia nalo kanisani, wanasali kila kitu. Kwa pale ni kama kamera fulani inachukua audition.